Chuo Kikuu cha Dodoma kupitia moja ya mradi wake imetengeneza program ya kuwasaidia watu wenye changamoto za afya ya akili. Hii program inatumia akili unde, yani artificial intelligence, lakini program ya ambayo inaweza ikasaidia mtu akajipima, akatambua changamoto na kupata msaada wa haraka katika ulimwengu ambao tuna changamoto mbalimbali za afya ya akili. Kwa hiyo kuna hayo matukio mawili yametukutanisha hapa. Sisi kama Chuo Kikuu cha Dodoma tuna wajibu kama watafiti, lakini kama chuo kinachotoa elimu na research kwenye haya maeneo kuweza kushirikiana na jamii na Watanzania kwa ujumla kuweza kupata ufahamu, lakini na kuweza kutambua mambo ambayo yanafanyika katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Lakini eneo la pili ni eneo ambalo Chuo Kikuu cha Dodoma kinafanya utafiti. Kama mnavyofahamu, kazi ya Chuo Kikuu cha Dodoma zipo kazi kuu tatu: kufundisha academics, utafiti research, na huduma kwa jamii consultants. Sasa katika maeneo haya matatu, Chuo Kikuu cha Dodoma katika utafiti wake, kwa msaada wa fedha ambazo tumezipata kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini kupitia Tume ya Sayansi ya Tanzania yani COSTECH chini ya uongozi wa Dr. Amos Nungu, Chuo Kikuu cha Dodoma kilipata fedha ambazo kimetekeleza mradi, na sasa mradi huu umetengeneza program tumizi, yani software program ambayo inatumia akili mnemba, ambapo kijana, mtu yeyote anaweza akajiassess yeye mwenyewe na kujua hali halisi ya afya ya akili. Na mwisho, programu hii itaweza kumuunganisha na vituo vya afya kama hospitali ya Mirembe ambayo tunafanya nayo kwa karibu, lakini pia na hospitali zingine Amana, Muhimbili, ambazo kwa pamoja na Benjamin Mkapa Hospital tunashirikiana kwa pamoja, ili mtu akigundua changamoto yake ya afya ya akili anaweza kaenda kwenye vituo hivi ambavyo tunashirikiana kwa pamoja. Na tunaamini programu hii itakuwa ni programu ya aina yake, ni programu ya kwanza, na tumetumia data ambazo tumezipokea ndani ya nchi yetu ya Tanzania baada ya kuwa tumepata vibali rasmi kutoka mamlaka husika. Programu hii kama nilivyosema, ni kweli ni program tumizi ambayo imetengenezwa na wataalamu kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma tukishirikiana na wenzetu wa Nelson Mandela kule Arusha na Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe. Kwa hiyo programu hii imetengenezwa kwanza na wataalamu ambao ni wa teknolojia, lakini pia wataalamu wa afya ya akili. Kama unavyofahamu, Chuo Kikuu cha Dodoma ni miongoni mwa vyuo vichache vyenye maprofesa wenye uzoefu wa afya, matatizo ya afya ya akili nchini. Kwa hiyo kwa kushirikiana kwa pamoja tumetumia data ambazo hospitali hizi zinazo, kwa sababu labda ningeelezea kwa ufupi namna ambavyo mfumo huu unafanya kazi. Maana yake ni kwamba unakuwa umetengeneza, tunasema ni model ama framework ya akili mnemba ama akili unde, alafu unatumia data za Kitanzania, na hapa ndipo ambapo mfumo wetu ni tofauti na mifumo mingine. Unatumia data ambazo ni za Kitanzania tulizozipokea kutoka Hospitali ya Taifa ya Akili Mirembe, Benjamin Mkapa, Amana na hospitali zingine kama Muhimbili. Alafu hizi data ambazo zimekuwa zikikusanywa mtu anapoenda kupata huduma, tunazitumia kutrain mfumo wetu, ili unapojiassess isikupe majibu ya Ulaya, ukupe majibu ambayo yanaendana kiuhalisia na mazingira yetu ya Tanzania. Ni mfumo ambao kwa kweli baada ya kufanya matumizi ya ndani, sasa tunapotoka nje tumejiridhisha kwamba mfumo huu utakidhi na utasaidia kutatua changamoto za afya ya akili. Kama mnavyofahamu, wataalamu wa afya za akili ni wachache na hospitali zinazotoa huduma za afya ya akili ni chache. Kwa hiyo tunaamini ili tuweze kuwafikia Watanzania wengi ni lazima tutumie mifumo hii, maana tumeshaona takwimu zinaonyesha Watanzania wanaotumia na kumiliki simu namba inaongezeka siku hadi siku. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba kwa kuwa na mfumo ambao ataupata kwenye kiganja chake akiwa hata kitandani kwake, basi itakuwa ni nafasi nzuri ya kuwafikia Watanzania wengi kwa muda mfupi. Mfumo umeshakamilika na tunatarajia ku-launch rasmi mwezi wa 6, na ninaamini tutakapo launch basi waandishi wa habari wa Tanzania na watu wote wadau katika sekta ya afya ya akili watashirikiana pamoja siku hiyo, na tutatoa taarifa zaidi utakapokuwa tuna launch.